Mimi nataka kueleza watu ya Wajia ya kwamba tunataka kulete maendeleo katika Wajia, hasa tukiwa watu ya county government. Tunataka kusikiza maoni ya wananchi, wanataka nini, na wametuambia wanataka hii mambo ya devolution iende paka huko vijijini. Sasa mbeleni mnajua pesa yote ilikuwa nakaa hapa Wajia na ilikuwa nagawanywa hapa Wajia headquarter. Sasa tutapeleka pesa mashinani, kila ward itapata 25 million Kenya shillings mwaka huu, na hiyo pesa itakuwa jumla ya hiyo pesa 30 wards itakuwa 750 million kuimarisha huduma kwa wananchi huko mashinani. Kwa hivyo ningependa wananchi wa participate ama wa take part katika hiyo nani project implementation, na vile vile project identification wao wenyewe. Sisi yetu ni kuchukua tu ile majina ya ma projects, ma officers watachukua tu majina. Ni nyinyi ndio mnajua yale mnataka. Kwa hivyo tunataka hiyo kitu ifaulu, ili watu ya Wajia hii mambo ya ufukara, mambo ya ati hakuna kazi, ati vijana hawana kazi, akina mama wako na shida, hiyo itakuwa history. Itakuwa history of the past. Mengine tutasema baadaye kwa sababu ya time. Mimi nataka kuhakikishia watu ya Wajia vile vile ya kwamba tutakuwa na small irrigation schemes ya hawa kina mama wanatoa fruits hapa hapa Manyata hapa, fruits wale wana na vegetables. Tutakuwa na irrigation kidogo kidogo, small irrigation schemes. Tutawasaidia hawa kina mama pengine wanataka kitu kidogo kidogo kama kisima, kuweka mapipes na kufanya irrigation schemes kidogo kidogo tu. Na vile vile tutakuwa na idara ya irrigation, idara ya irrigation led by a chief officer irrigation. So tutakuwa na irrigation kubwa kubwa na hii dogo dogo hii ya kama ya Wajia town Lehele, ambao wanatoa fruits mingi ya Wajia. Hiyo yote lengo zao ni kuhakikisha watu wapate kazi, akina mama wapate kidogo riziki ile ya kinyumbani na kadhalika. Mambo ya fees, mjue ya kwamba hiyo ni policy ya Jubilee government ambayo ina January, ikifika January hakuna school fees mutalipa hata kidogo. Hiyo ni policy ya Jubilee.